na mapambano hayo wanasema kwamba wanafuata kabila la Wanyamulenge peke yao. Ningependa kujua hali ya usalama kwa sasa inasimama aje, ama vita hivyo vinasababishwa na nini? Ndiyo, kama Gisu naeleza, usalama sio nzuri huko kwa plateau wala kwa milima mirefu. Nimesikia hata kuanza jana kama vita imeanzishwa na Maimai, na wanatuambia kuhusu vyombo vya habari kama ni Maimai ya Kutumba, Maimai Blozi Bishambuke, Mweze Katumbi. Ni steno d'action, hana ule wa mapromesa, hapana. Kama anapenda kitu anakitumika. Ni mtu mwenye anapenda population sana, naye anavisema. Hata nasi wenyewe tunamuona kila siku maevra yake, anapenda population. Watu wengi wafanya siasa, hata wakaaji, wamesikilikana wakiongea kwamba Moise Katumbi ni étranger, hafai kuongoza nchi ya Kongo ama kusimama kwenye kiti cha urais, kugombania kiti cha urais. Wewe kama mwanamemba wa chama cha Moise Katumbi, ni nini unaweza kuwaelezea wakaaji ama population en general ya wakongomani? Kuna wakongomani wengi ambao wanaishi katika nchi za kigeni kwenye diaspora. Hao wakongomani hawataweza kupiga kura, ama kuna njia nyingine ambayo imeandaliwa ya kuwafasilite kuvote? Karibu sana wapendwa watazamaji mahali popote mnapatikana. Jina langu ni Bonfils Gapangwa Muhumure, mtangazaji kwenye chombo hiki cha habari cha BMC Radio and TV. Leo nimekuwa na mwalikwa kutoka nchini ya Kongo ambaye tunazungumza naye kuhusu uchaguzi ambao unaendelea katika nchi hiyo ya DRC. Ningemuomba kabla ya kuanza ajitambulishe kwa watazamaji wetu na awasalimie. Asante sana mtangazaji wa BMC TV and Radio. Nashukuru sana kwa kuwa mwaliko mmoja hapa kwa hii TV yenu. Na umeniambia nijitambue kama mwalikwa. Naitwa jina la Ruganza Jules Kangira. Mimi ni Mkongomani, pia naishi kwa nchi yetu ya Kongo. Nimekuja huku kwa usafiri. Asante sana. Ningeomba kabla ya kuendelea, watazamaji mtatuia radhi, tumetumia Kiswahili na labda tutamelange malangue pour que watu yote va comprendre va nyea waelewe français venye waelewe Swahili, yote tumelange meme na Lingala ikikuja tutamelange njo watu yote waweze ku comprendre ile njo vrai Swahili ya Kongo. Monsieur Gilles, wewe ni mzaliwa wa Minembwe nafikiri, hata kama umetoka Lubumbashi kwa sasa, lakini tunaendelea kusikia hali ya vita huko. Mapambano yameanza jana, hata leo yanaendelea, na mapambano hayo wanasema kwamba wanafuata kabila la Wanyamulenge peke yao. Ningependa kujua hali ya usalama kwa sasa inasimama aje, ama vita hivyo vinasababishwa na nini? Ndiyo, kama Gisu naeleza, usalama sio nzuri huko kwa plateau wala kwa milima mirefu. Nimesikia hata kuanza jana kama vita imeanzishwa na Maimai, na wanatuambia kuhusu vyombo vya habari kama ni Maimai ya Kutumba, Maimai Blozi Bishambuke, Redi Tabara na wengine. Sasa hadi leo tumesikia kama wameamuka wakipigana hada na serikali letu, wala FRDC nayo imejiimplike, imegombania kwa side ya population. Kuhusu kile kinasababisha hii vita, ni vita imekuwa na kama miaka saba. Nadhani ni uchocheaji wa wanasiasa wa moja ambao hawapendi maendeleo ya nchi, wala po hawapende usalama kwa interes zao pekee binafsi. Aha,
Wewe kama vile tumesema ni mmoja wa kabila hiyo ya Wanyamulenge ambayo imepitia katika hali ya kubaguliwa na kuuawa, lakini wewe unaishi kwa province nyingine ya Kongo. Watu wengi wanasikia viongozi wafanya siasa wakiongea le discours de haine surtout contre les Tutsi, hiyo ni maneno tunasikia. Ningependa kujua nyinyi wanawachukuliaje katika province hiyo ya Lubumbashi. Kuna ubaguzi hapo ama kuna shida, mnaishi vizuri na mnafanya kazi yenu bila shida? Province ya Haut-Katanga kuna ubaguzi yoyote? Kuna ubaguzi kabisa. Tunaishi kwa amani sawa sawa na mtu mwingine. Ndio. Tuingie basi katika mazungumzo yetu kuhusu uchaguzi ambao unaendelea katika nchi ya DRC. Wewe ni mwanamemba wa chama cha Moise Katumbi. Watu wangependa kujua kabla ya kwenda huko, Moise Katumbi ni mtu gani ambaye unamfanyia kampeni kwa sasa? Moise Katumbi ni mwana Kongo ambaye alizaliwa Kongo, province ya Haut-Katanga. Hiyo province ilikuwa ni Grand Katanga ya zamani. Ana wazazi, amezaliwa kwa wazazi. Mama Virginie Katumbi ni mkongomani wa asili, mzalendo. Moise Katumbi ni mzalendo. Baba yake nasema, mama yake hata na Moise Katumbi pia ni mzalendo. Neno uzalendo ni nini? Kwa sababu ni neno ambalo linasikilikana siku hizi katika nchi ya Kongo. Uzalendo nadhani ni Kiswahili moja ngufu sana. Lakini uzalendo ni mwenye nchi na mwenye anapigania nchi yake. Ndio vile. Sasa kuendelea kwa Katumbi, tumesema kama amezaliwa huko kwenye Haut-Katanga, mama yake ni Kongolese, mama yake naye iko na juif, nationalité juif, lakini hana bahati tena ya kuishi kwa leo, ameisha kufariki. Moise amekomalia hapo kwa Katanga mahali amezalikiwa, hata leo ndio mahali kwake. Moise Katumbi sasa ni mwenye siasa, ni entrepreneur, ni operateur economique. Moise Katumbi ni vyote kwa leo, ni vyote kwa leo kabisa. Awe hatuwezi msema hapa kwa hii kamera yako msaa moja wala saa mbili tumalize Moise Katumbi. Ni mtu mnene sana. Ni mtu mnene kwa juu ni entrepreneur. Ena entrepreneur ni mtu mwenye anafanya vitu mingi kwa nchi. Alifahama societe yake, societe ya mingi sana, kwa zaidi ya tatu wala ine wala tano. Ni ma grande societe kama societe ya transport yenye ameamboshe population ya mingi sana, sana sana jeunesse, amewapatia makazi plus de 1000 chauffeurs. Ni entrepreneur sana sana mubitu ya ulimaji na ufugaji. Anayo maizini ya kufabrike maunga na nini na mafarini ya kila aina. Hapo ana wakongomani wengi zaidi ambao wamepatia kazi. Ni entrepreneur tena mu masosiete ya mine. Ameunda masosiete ya mine ambao anipatia kazi watu wengi sana, jeunesse sana sana, ndio anajibaze sana ku jeunesse. Moise Katumbi ni mwanasiasa. Ni mwanasiasa, amewahi kuwa gouverneur wa province ya Katanga, Grand Katanga. Ameiongoza muda wa miaka plus de 8 ans, à peu près 10 ou plus d'ailleurs. Amefanya vitu ya mingi sana mwenye Katanga. Amejenga Katanga, amejenga mabarabara, amejenga mahopital, amejenga masomo, amerehabilite ma université nationale ya Lubumbashi, amejenga mapo. Ule ni Katumbi sasa. Katumbi leo ni mwanasiasa tena, ni president wa Ensemble pour la République. Ni chama chake ameanzisha pamoja na wengine wenye chama, wenye siasa ambao wameanzisha hiyo chama. Kwa leo ni chama kubwa sana kwa nchi ya Republique Democratique du Congo. Nawaza inaweza kuwa chama ya kwanza kwa nchi wala ya pili. Katumbi ni ule mwenye siasa.
Sasa kwa leo anagombea kiti cha urais. Katumbi ni kandida presidentiel kwa eleksio yenye itakuwa le 20 hii ya hii mwezi wa Desemba 2023. Hivi kwa leo viko kwenye propaganda, wanafanya propaganda nchi mzima, wanazunguruka maprovense yote, wameisha. Kuna baki kama ni siku 12 ili kampanyi ishi. Katumbi sasa tunamsutenire juu aturudishie amani. Umesikia gisi tumesema, swali umeniuliza tukianza mambo ya insecurity mu plateau. Katumbi tunamsutenire juu tumwelire kuwe president wa republique, aturudishie amani mwinchi yetu. Population inachoka sana na vita, sana sana ya ukabila, sana sana ya chuki, mahene, tribal, regionalisme, bile biote biko mu Kongo. Lakini kwa Moise leo, Moise iko na vizio ya kumaliza bile biote. Asante. Monsieur Gilles, ningependa kujua Moise Katumbi ni mmoja kati ya viongozi ambao wanapigania kiti cha urais, comparablement na viongozi wengine, notama mheshimiwa ambaye alikuwa kwenye kiti, Son Excellence Felix Tshisekedi Beto, pamoja na wengine kama Dr. Mukwege ambaye amepewa Prix Nobel. Ndiyo. Kuna wengine kama Martin Fayulu ambaye na yeye ameonekana akipendwa na population sana ya Kongo l'année passée. Ukimulinganisha na hao wengine, tofauti ni gani? Kwa nini unataka ama unaelezea watu kumchagua mheshimiwa Moise Katumbi? Najua bwana mtangazaji, kama ukiwa mwemba, mwana mwemba wa chama, ni kwamba umependa hiyo politiki ya chama. Na ukishapenda hiyo politiki ya chama, ni sherti ufai propaganda ya mheshimiwa wa hiyo chama. Moise Katumbi ni mmoja ambaye amepatikana kwa nchi ya Kongo akikuwa governor kama mtu anafanya maaksio mingi sana. Fanya maaksio ekonomike, infrastrukture, nisema bya mingi, surtout na social. Sasa hiyo yote ambayo amefanya, ndiyo maana population kwa leo hata tuyaingia kwenye election, lakini ukiangalia kwenye propaganda gisi watu wanamkaribisha kwao mahala naenda kufanya kuendelesha propaganda zake, utaona kabisa kama ameshachaguliwa. Kila population wa province fulani naye anaye ile susi ya province yake, kama pashe endelea mbele, kama Katanga gisi meendelea mbele. Katanga meendelea mbele silibazi ya Katumbi, hata na leo ile masosiete yake ambayo iko natumikia mkatanga, nasi kwenye Sud Kivu, Nord Kivu na ingine fasi, tunapenda atawale ile fasi yote, suli tupate ile amani, tupate sekirite, tupate kabila yote ishi na ingine kabila, kisha na development, tupate barabara kama gisi alivyoagiza population. Amesema kama kila province itakuwa na barabara ya kuiunganisha na ingine province. Ça veut dire utakuwa unatoka kwetu Minembwe uende na gari ufike Kishasa. Ufike Kishasa kabisa. Minembwe hadi Kishasa na gari. Ni apepe 2000 kilometre. Hapa tukitoka hapa Nairobi kufika Lubumbashi ni plus de 2000 kilometre. Na tunaenda siku moja na usiku. Apepe 38 heures tunafika hapa. Ça veut dire utakuwa unatoka Kishasa kwa barabara, kwa gari yako, ufike kwenu Minembwe. Kama mtatoka Kishasa ufike Kasai, mtatoka Kishasa ufike Equateur, mtatoka Kishasa ufike Lubumbashi. Kawaida wafanya siasa ama wana memba wa vyama vya siasa kama wewe, wakati huu ni wakati ambao wanapeana mapromise, wanapatia population mapromise. Hata rais mteule ambaye anamaliza kuongoza hii manda amepatiana promise nyingi kwa population, me hakuweza kuexecute. Sasa tutaamini aje kama nyinyi
maneno ambayo mnawaelezea population ya Kongo kama itakuwa ni kweli? Bwana mtangazaji, unajua tumesema vitendo vingi vya Katumbi ambaye amefanya wakati alikuwa gouverneur. Hiyo ndiyo inasababisha sisi kwenda nyuma yake. Kumsemea na kufaa propaganda. Tunaona kama yenye alifanya mbele mkatanga hata leo atavifanya kwa nchi yote nzima. Watu wengi wafanya siasa hata wakaaji wamesikilikana wakiongea kwamba Moise Katumbi ni étranger. Afai kuongoza nchi ya Kongo ama kusimama kwenye kiti cha urais, kugombania kiti cha urais. Wewe kama mwanamemba wa chama cha Moise Katumbi, ni nini unaweza kuwaelezea wakaaji ama population en général ya wakongomani? Najua bwana mtangazaji, hiyo mambo ilishaisha. Na mtu mwenye anapenda sema kuhusu nationalité duteze ya Moise Katumbi kwa leo ni yule mtu ambaye anachochea ubaya tena kwa nchi. Kwani tuanze hapa karibu, tusiingie mahistori marefu sana. Yeye ameteuliwa, amechaguliwa kuwa député provincial ya Kenza inaisha wala 20 ans. Alikuwa député national, alikuwa gouverneur. Hawezi kuwa député provincial wala gouverneur na huko étranger. Kwa leo amepana kandidature yake, imechunguzwa na CENI. CENI akavalide, kachunguzwa na constitutionnel ikavalide. Hiyo ndiyo na constitution yo yenyewe wala katiba yetu ya Congo. Namaanisha kama Moise Katumbi ni mkongomani. Sasa naambia ule yoyote ambaye anasikia hiyo uchocheaji hao wapolitisia wabaya ambao wanaanza sema kwa leo kama Katumbi sio mkongomani, tunasikia ku marezo sosio ya mingi kama Moise ni mkongomani. Selo katiba ya Kongo wala constitution, Moise ni Katumbi. Selo maloa ingine yote ya Mkongo, Moise sio mkongole. Mzazi wake mwana ni mkongomani wa asili. Afedili katiba inasema vile. Kama kizaliwa na mzazi moja, nawe pia ni mkongomani. Twende katika kalendari ya uchaguzi, vile wameandaa uchaguzi katika nchi ya Kongo, labda wenyewe hawajui, waelezee itakuwaje, itaanza lini, na hata utuambie proclamation itakuwa wakati gani. Kuhusu uchaguzi, siku ya uchaguzi ni mwai mwezi ya Desembre, le 20 Desembre. Leo tuko le 9 je crois. Leo tuko le 9. Election itakuwa le 20 Desembre 2023. Inabakia ni 11 jours juu tuingie mu election. Kwa leo banaendelesha propaganda kufika hadi tarehe 18. Ndio propaganda itasimamishwa. Alafu tujiprepare kwenda mu election le 20 Desembre 2023. Ndio hivyo. Proclamation ya hao wenyewe watashinda kuanzia kwa kiti ya rais hadi wa député itakuwa mwezi ya janvier le 24 2024. Ndio. Kuna wakongomani wengi ambao wanaishi katika nchi za kigeni kwenye diaspora. Hao wakongomani hawataweza kupiga kura ama kuna njia nyingine ambayo imeandaliwa ya kuwafasilite kuvote? Nawaza sitakuwa mie place sana kwa kujibia hii swali, lakini jibu kidogo ninayo ni kwamba kwa kila nchi ambayo kuna ambasade ya Kongo, yule wenyewe uko mdiaspora anaweza kafika kwa ambasada, nauliza mbele ya uchaguzi, avake uchaguzi ifike, unaweza kauliza programu ya uchaguzi kwa ambasada. Nadhani hao wanaweza elezea kwa kizaidi. Nimesikia kwa CENI wanasema kuna maambasada zimoja sawa South Africa, France, Belgique, Amerika, Tanzania, Canada. Nimesikia wamesema kama kuko watu ambao wamejifaa role kule na watachagulia huko. Itawezekana kwamba na ambasada zingine zote kutakuwa kura na. Lakini
kwani sina information nyeko si diaspora yote mwenye iko nje ya Kongo anaweza kauliza kwa ambasada wala kukonsida karibu kwake, anaweza kachagulia hapo wala wanamsafaria zaidi. Tukienda kumaliza, ningeomba nikupe nafasi uweze kutoa neno lako kuhusu uchaguzi huu ama kuhusu kandida wako ambaye umekuja kufanyia campaign. Uambie wakongomani mahali ambapo wako, wenye wako ndani ya nchi na wengine ambao wako kwenye nchi za diaspora, wajue uzuri wa Moise Katumbi ama vile wataweza kupiga kura zao. Asante sana bwana mtangazaji. Naambia wale wote ambao wanasikia hii lugha, nadhani wakongomani wengi wanasikia Kiswahili sana sana, watu wa Quest, kama Levent, tujitahidi sisi sote twende tumchague Moise Katumbi Chapwe. Moise Katumbi Chapwe ni numero 3 ku liste ya au anagombea kiti ya urais. Moise Katumbi c'est un homme d'action, hana ule wa mapromesa, hapana. Kama anapenda kitu, anakitumika. Ni mtu mwenye anapenda population sana. Naye anabisema, hata nasi, wenye tunamuona kila siku maevra yake, anapenda population. Tunaimani kama akikuwa president, tukisha mchagua sisi sote, akikuwa president wa inchi, atatengeneza inchi yetu vizuri. Hii ukabila ambayo iko kwa nchi yetu ya Kongo itaisha. Tutasahau, tutaishi kama wandugu, kwa nchi ya Kongo. Asante sana. Une question de curiosité avant de conclure. Normalement wakati ya maelection kuna kuwa matricherie. Vote zinaibiwa. Na mheshimiwa ambaye ako kwa nyekiti cha urais kwa sasa, naweza kusema kwamba ako na mili mwae ya kutriche, achukue kura kwa sababu ya viongozi ambao anawamiliki kwa sasa, kuanzia kwa ministre wa justice, president de parlement, yani hao ndio, hata president wa seni, hao ni watu wake. Tunaona Katumbi kwa kweli anapendwa na population, lakini trisheri kifanyika, kura ziibiwe, Felix akwe proclame, aongezewe manda, nyinyi kama watu wa ensemble, watu wa Moise Katumbi na population en general, mtafanya nini? Unajua bwana mtangazaji, hata au umesema president wa seni ni mkongomani, huyu president wa cour constitutionnelle naye ni mkongomani pia, nao wanapenda amani ya nchi, wanapenda development ya nchi, wanapenda social ya nchi iendeke vizuri, population sio kuwa na njaa. Hao ndio ambao wako kwenye, hao ndio wako mbele kwa kufaa hiyo ambayo unasema, hiyo trisheri isu naisema. Lakini nimekuambia kama nao ni wakongomani, hawezi fanya hilo. Na kama wakalifanya, population wako, population watapata solution yao wenyewe. Watafanya balkanization. Sio balkanization. Population wanajua kile watafanya. Wana droit ya kumkataa ule mwenye ameiba. Wakimkataa wanaweka nani? Wanaweka mwenye amechaguliwa. Moise Katumbi. Ndiye atachaguliwa wi. Asante sana bwana Jil kwa kukubali mwito wetu. Asante sana mpendo mtazamaji. Nikimaliza nitawaomba wakongomani kumchagua rais ambaye anafaa. Rais ambaye ataleta wewe ni wewe. Najua kila mkongomani ana haki ya kumchagua yule ambaye anamtaka. Lakini kama mimi mtangazaji simsupporti mtu yeyote. Hiyo iko kwa roho yangu. Kitu nawezaomba wakongomani ni kuangalia rais ambaye ataleta mabadiliko, ambaye atarejesha amani. Sana sana sisi watu wa East tunataka amani, tunataka kuishi. Tunaomba wakongomani wasikue manipile. Watumie sana, haki yenu ni haki yenu kuchagua ule mwenye unataka, lakini tuangalie kiongozi ambaye ataleta mabadiliko, atabadilisha hali ya maisha ya wakongomani. Kongo ni nchi nzuri ambaye ina kila kitu, kila watu wanaitamani, lakini kwa sababu ya uongozi mbaya, kukosa leadership nzuri, tunaendelea kusufriri. Wakongomani kuweni makini, mchague rais ambaye anafaa. Asante sana
kumbuka kubonyeza kwenye subscribe ili uendelee kupata video zetu. Mlikuwa nami journalist ama mtangazaji Bonfils Egapanga kwenye mic. Asanteni.